Haya, kwa dakika moja naona mvua hata inataka kuja. Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa, dakika moja kwa. Moyale oye! Moyale oye! Baba anatosha atoshi. Bas mnionyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niambie Moyale hivi. Mnajua ule jamaa tunapingana naye ndiye alikuwa anapinga katiba, na katiba ndio ilileta devolution. Manake hakutaka devolution. Ya pili, huyo jamaa ni master of double speak. Juzi amesema atatoa wachina Kenya. Yeye ndiye alileta wachina kwa zile projects zake za ufisadi. Kweli si kweli? Ya pili, anaongea juu ya deni. Tunajua mheshimiwa Duale ndiye alipitisha mswada ya deni ikaenda 8 trillion. Na ile pesa anasema atatoa ni ya kuko, na tutaki burden to the Kenyan people. Sasa tuko pamoja. Na zile dama ambao walikula, kama zikenjengwa tungekuwa na chakula Kenya. Lakini ya mwisho ni wahakikishie hivi, kwa serikali ya baba usalama itaimarika. Kwa serikali ya baba mabarabara itajengwa. Kwa serikali ya baba bei ya vyakula kuja chini. Tarehe 9 mwezi ya 8, watu ya Moyale tunataka kuona kila mtu amepigia Raila, Amolo, Odinga. Mungu awabariki. Haya, sasa nataka kualika mzee wa kazi, anaitwa Francis